Okay, first and most important, congratulations to Georgia, the whole country, and me in particular to Willy Sagnol. We have a similar pass in Bordeaux, and I think it's a great achievement, so congratulations to all of them. And about the game, I think it was even tension as a normal final. Huyu ni kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa cha Ufaransa akizungumza hapa kuelekea katika mchezo dhidi ya Netherlands. Ni international friendly games ambapo Ufaransa itakwenda kuumana na Netherlands, Ufaransa ikiwa nyumbani katika mchezo huo, na hapana shaka ni moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kweli kweli, kwani miamba yeye pia alishia kukutana katika michuano ya kombe la dunia pale nchini Katari, na matokeo ya mchezo huo Netherlands ilikalia mabao mawili kwa sufuri, na this time around wanakwenda kukutana tena katika mchezo wa klasiki. Ni nani ambaye anaweza kuibuka ubingwa? Ni nani ambaye anaweza kuwa kinara katika mchezo huo? Basi hapana shaka, nikukumbusha kidogo, nikurudisha nyuma kidogo katika mchezo ambao ulipigwa pale Katari, ni kwamba magoli mawili ambayo yalifungwa na mchezaji mmoja tu wa kikosi cha France, na huyu namzungumzia Kylian Mbappe, kijana mwenye asili ya Kikameluni, ambaye makuzi yake ya soka amelelewa pale Ufaransa na ni raia wa Ufaransa, lakini unapozungumzia Kameluni unazungumzia nyumbani.